Naam, sasa nipo na production manager wa B Media. Atajitambulisha na atanielezea mawili matatu kutokana na programu hii. Bwana mambo vipi? Poa. Kwa majina unaitwa nani? Mimi kwa majina naitwa Juma Kombo Makame. Umejipangaje kutokana na production kwa jumla na kuhakikisha labda watazamaji wa B Media hawakosi wanachohitaji kwa muda maalum? Mimi tu ni waahidi watazamaji wa B Media watapata kitu kizuri. Sababu kwa kiasi hii plani ni ya muda mrefu, lakini ilikuwa tujifanyia ufumbuzi kwa uhaba wa vifaa, lakini nashukuru Mungu sasa hivi tuna vifaa vya kisasa. Watarajie kuona picha nzuri, watarajie kuona uhariri mzuri wa kazi zetu. Hilo ndio kubwa nalowaambia watazamaji wa B Media, wakae karibu na B Media ili wapate wanachotaka. Kwa kampuni kama kampuni, kwa kumalizia, bado huu ni usaili wa awali. Bado tunajipanga na bado tuna vijana wengi tunawahitaji. Kwa hiyo wakae tu standby, wakisikia tunawahitaji basi wao wajitokeze kwa wingi. Na pia tunapokea wenye vipaji, na pia tunapokea waandishi, na pia tunapokea maripota wengine ambao wako nje ya mkoa huu ama nje ya nchi hii, ili kuweza kuingia nao makubaliano nao na kuweza kufanya nao hii kazi pamoja, kwa sababu sisi kama sisi ama TV kama TV inahitaji jopo la watu wengi sana kuweza kufanikisha kitu kizuri. Kwa sababu sisi kama sisi tunaweza tukakaa tukadiscuss wazo letu likawa nzuri na la msingi, lakini pia akatokea mtu mwingine akawa na wazo zuri zaidi akatuboreshea hii TV yetu na hata pia katika kipato chake cha kuweza kujiajiri. Kusema kweli tuna ma future ama tuna lengo ya mbali sana TV yetu ifike na iwe tofauti na TV nyingine yoyote ile ambayo ni mshau kuiona, na hii iwe changamoto kwa TV nyingine basi ziweze kujifunza. Na pia sababu kwa tuli awali ni kunadodose dodose tu kwenye vikao, tulipanga alikuwa tuanze na tukishafungua B Media basi tuweze kupata maripota wataka kwa kila mkoa maripota watatu au wawili, lakini kwa kuona tunachelewa sana tuoje tufungue nao tuliokuwa nao tuanze ili tumove taratibu, kwa sababu kila kitu kinaanza taratibu. Kwa hiyo kwa kuahidi tu wenzangu ambao kwenye B Media, kwa kuahidi tu na tutashirikiana, tutafanya kazi kwa pamoja, na bado tunahitaji watu. Tutakapohitaji tutawafahamisha, ila bado tunahitaji watu kwa TV yetu ikue zaidi. Asante kwa muda. Asante.